Karibu kwenye Typhoon Film TZ. Hapa ndipo simulizi kali, drama zenye kugusa moyo na hadithi za maisha halisi huanzia. Kila simulizi linafunza, kila drama inaacha alama, na sisi tupo hapa kukusimulia. Kabla hujaendelea, tafadhali bonyeza subscribe, like, comment na share ili tuendelee kukuletea visa vipya kila wiki. Kipaji kikiwa na mpango, hakikosi mlango. Subscribe kwa mengi zaidi. Sasa tuanze simulizi letu la leo. Senghor alizaliwa tarehe 9 Oktoba 1906 katika kijiji cha Joal nchini Senegal. Leopold Sédar Senghor hakukuwa mtoto wa kawaida. Alikuwa mtoto wa baba tajiri wa Kisenegali mwenye imani kubwa katika mila na mama aliyekuwa mcha Mungu na mnyenyekevu. Tangu akiwa mdogo, alionyesha akili na nidhamu ya kipekee, hali iliyomfanya kuwa miongoni mwa wanafunzi wachache waliopata nafasi ya kusomea katika shule za Kifaransa wakati huo wa ukoloni. Kijana Senghor alipofika Ufaransa, alijitosa katika ulimwengu wa fasihi na falsafa. Alijifunza siasa, lugha na mashairi kwa bidii, huku akijulikana kwa kipaji chake cha kupamba maneno. Hapo ndipo alipoanza kuunda falsafa yake mashuhuri ya Negritude, dhana iliyolenga kuhimiza Waafrika kujivunia utamaduni wao, ngozi yao na utu wao mbele ya dhuluma za kikoloni. Senghor hakubaki kuwa mshairi tu. Alielewa kuwa uhuru wa kweli hauwezi kupatikana kwa kalamu pekee, bali pia kwa kuingia kwenye uwanja wa siasa. Mwaka 1945 alichaguliwa kuwa mbunge wa Senegal katika bunge la Ufaransa, nafasi aliyotumia kusimama imara akitetea haki za Waafrika waliokuwa chini ya ukoloni. Ingawa wengi wa viongozi barani Afrika walipigania uhuru kwa mapanga na bunduki, Senghor alichagua njia ya amani, diplomasia na nguvu ya hoja. Alijua kuwa Senegal ingeweza kupata uhuru bila kumwaga damu nyingi kwa kutafuta makubaliano ya kidemokrasia na Wafaransa. Mnamo tarehe 4 Aprili 1960, ndoto yake ikatimia. Senegal ilipata uhuru rasmi na Senghor akawa rais wa kwanza wa taifa hilo. Aliongoza nchi kwa hekima, akisisitiza mchanganyiko wa demokrasia ya Kifaransa na mila za Kiafrika. Katika utawala wake, alihimiza elimu, mshikamano wa kitaifa na heshima kwa tamaduni zote. Lakini zaidi ya kuwa rais, Senghor atakumbukwa kama mshairi rais, kiongozi wa pekee aliyeunganisha kalamu na siasa. Mistari yake ya mashairi ilieneza falsafa ya kuwa Mwafrika si kiumbe wa kudharauliwa, bali ni mtu mwenye thamani, roho na heshima. Baada ya kuongoza Senegal kwa muda wa miaka 20, alijiondoa madarakani mwaka 1980, hatua ambayo iliwashangaza wengi kwa kuwa viongozi wa Kiafrika walikuwa hawako tayari kuachia madaraka kwa amani. Lakini Senghor alionyesha tofauti. Alifariki dunia tarehe 20 Disemba 2001 huko Normandy, Ufaransa. Lakini jina lake lilibaki hai kama shujaa wa uhuru, mshairi wa Afrika na rais wa amani. Kwa historia ya Senegal na Afrika kwa ujumla, Senghor anabaki kuwa mfano wa kiongozi aliyeamini katika nguvu ya maneno, mshikamano wa kiroho na heshima ya utu wa Mwafrika. Kwa simulizi hii na nyingine, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu Typhoon Film TZ. Asante.